Spika, naomba tu nitoe shukrani kwa Mwenyezi Mungu na kwa wananchi wa Magarini walioweza kunichagua tena kurudi katika jumba hili. Pia vile vile nikaweze kuwashukuru wote wale walioweza kuungana nami katika maombi na wale walioweza kujitolea kwa hali na mali. Nisiweze kuwasahau Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa msaada wake na kwa kunishikilia kikamilifu kuona ya kwamba ninaweza kutembea katika hali hiyo ya kutafuta kura. Pia vile vile niweze kushukuru kiongozi wa chama changu cha ODM, Mheshimiwa Oburu Odinga, kwa vile ambavyo pia naye amejitolea na mpaka kufika Magarini kuja kuweza kunifanyia kampeni. Nisipokuwasahau magavana wangu wawili, gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nasir na gavana wangu wa Kilifi County Gideon Maitha Mung'aro, kwa vile alivyojitolea na kuongoza harakati zote za kampeni mpaka mwisho, na wajumbe wote wa Kenya walioweza kuja kushiriki pamoja nami. Nikichangia hoja hii iliyo mbele yetu leo, kwa hakika wa Afrika sio wakati tena huu wa kuweza kunyemelea na kurambaramba kama ilivyo nikinukuu, kama naweza kunukuu aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya hayati Mzee Jomo Kenyatta, sio wakati huu wa kurambaramba matako ya wazungu tena. Ni wakati ambao ni lazima tusimame kama Wakenya kuona ya kwamba tunatetea watu wetu. Hatuwezi kamwe kuona ya kwamba nidhamu Barakombe inaonekana kama Mheshimiwa Oundo ako kwa nidhamu. Thank you, Honorable Speaker. I don't want to compete with the owners of the language. So allow me to raise my point of order in the language I was taught at Starehe Boys Center School and Bujuanga Primary School. Now, Honorable Speaker, I understand a bit of Kiswahili. In a case in both KCP and KCSE, I pass Kiswahili very well. Now, he has used some words, in my view, Honorable Speaker, are unparliamentary. Kurambaramba matako. I do believe, Honorable Speaker, that is unparliamentary, and we should... Order, Honorable Oundo. Order, Honorable members. Mheshimiwa Kombe amesema nikinukuu. Unajua maana yake nikinukuu matamshi ya hayati Jomo Kenyatta ambaye amesema. Endelea Bwana Kombe. Asante Mheshimiwa Spika kwa kunisaidia kumfahamisha mjumbe mwenzangu ambaye namheshimu. Kwa hakika wakati umefika wa sisi wa Kenya kuwapa thamani wanayostahili wa Kenya wetu, na tutembee sawa sawa na katiba vile inavyotuongoza. Lakini haya masuala ya kwamba tukaweze kuwaruhusu watu wengine watutendee mabaya na bado tuendelee kunyemelea na kubembelezana. Hakuna wakati wa kubembelezana. Kama kosa limetendeka, limetendeka. Kama mtu amenajisi, kama vile Mkenya anavyoweza kunajisi na kunaswa na sheria, hata huyo mzungu akiwa amenajisi, tena kunajisi mtoto wa miaka 14, ni dhambi hata mbele za Mungu, na ni hakika inastahili ya kwamba akaweze kubanwa na sheria za nchi. Kwa hali yoyote ile, hakuna haja ya sisi wa Kenya kubembelezana, na ningependekeza iwapo itawezekana, huo mkataba ambao unawapatia hao nafasi ya kuja kuweza kufanya mazoezi yao hapa nchini ukaweze kurekebishwa na ukaweze kujumuisha masuala ya kwamba kama hawataweza kuweka nidhamu ya kisawasawa ya kijeshi, basi wakaweze kukabidhiwa na sheria za nchi hii. Maana la sivyo
basi itakuwa sisi saa zote ni watu wa kubembelezana na wazungu. Na wakati huo tulipata uhuru wa nini? Tulipata uhuru wa nini kama mpaka sasa tutakuwa ni watu wa kubembelezana na wazungu? Hakuna haja ya kuendelea katika hali hiyo. Ni lazima tusimame miguu miwili na tukaweze kutetea wananchi wetu sawa sawa na vile katiba yetu inavyowalinda wananchi wa Kenya. Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchangia. Kama ndugu amekwazika, awe pole. Asante. Kabla Mheshimiwa Kamkunji hakusema lake kuhusu hili hoja, nataka niwatambue wanafunzi wa kutoka kata ya ubunge ya Bura ambao walihitimu leo katika chuo kikuu hapa kutoka kaunti ya Tana River. Na kwa hiyo nataka nimwambie Mheshimiwa wa Bura azungumze, awakaribishe na yeye pia.